kwa ukali na upole binti kisula mkalewa mapozi nisiyopenda makuzi mnajiita wakombozi kumbe wale mbovu vikojo wewe mtoto sasa nakwambia kama kwamba ni kwenu hakuna watu wazima kama mimi au hakuna kubwa kama mimi hapa nitakuadabisha mbavu mkubwa halo Ustaarabu adabu. Mtu kama anaambiwa polepole asikie anataka nini? Kichango. Menelewa. Katika safari yenu mlotembea, si menda wapi? Safari yenu hamjapotea, mmefika hapa ndo Kigoma. Unasemaje? Kama angekwepa mume wako kwako wewe, matatizo yako na mume wako singekuja kutuambia upo nyonyo. Kwa hiyo na nyie mnachonifresha, mnamchia hapa mpaka anatakasika. Nawe kelele, sonye domo kanya manyongeza. Kelele, katafute mkorogo huko ujichubue. Zurula na dude lote ili me huko koto huko na zurula na. Jana kwa zurula na madude, so dude moja, madude matano. Ndio na majina kanya. Wewe mtu mzima mda hako ushaisha. Hapa mjini utakie, katafute sehemu ya kukaa. Eti na wewe unakundi. Unakundi hili, hili nalo kundi. Wewe tena unapokuja kusuta wanavaa madera. Alidhani akienda Ulaya atakuwa mweupe. Oya we, kunguru afugiki. Mtu mzima ofya una haya, ujui vibaya. Mwana Allah anemjuka subhana, mwana Allah kumparamia ukuta hela huko duniani unatafutwa. Pande zote huko mshenzi mmoja. Sio kumsaidia. Huyo akasaidii huyo. Mganga mbele yuko kwa ajili ya kusaidia binadamu. Huyo mtoto mpumbavu, hana akili afa na maana yote. Ni yangu kubwa. Ni kumsaidia katika kipindi hiki kigumu. Hilo ulishokoza hilo. Nitaka kutokea lote ile juu yako mwenye. Mimi usinihusishe nimekwambia. Kama ni jeuli unaona hapo unaonewa na fedhuli. Nenda katafute kwako. Kajenge uhame hapo. Tena nataka nikuone marufuku kumshika au kumtia mkono. Mama yenu kutwa anatembea kama nini? Hana riski hata nakuletea nini mundani. Una hema nene au bwagwa kula eh? Kizani kwani. Unakuja njezea mapaka mwenyewe unakwenda utafikia unatembeza sala ya Maulidi. Nerea sitoe mimba yangu we una gana vifua nguo bahati yako ungekuadabisha vizuri ile kasaza sikiliza hii dunia hii dunia iko hivi kama mumeo ana hela wewe ni mtoto mzuri mwanamke siku zote halali na njia hata siku hii moja na wala hawezi kuchujuka hata siku hii moja sikia wewe nikwambie unaelewa Nikitoka haikuhusu, nikiingia haikuhusu. Wewe usimashinda kufanya kutafuta la kula. Sasa acha mimi ngakutafuta la kula. Tena nakwambia hivi kibubu, nimekuchoka. Sikutaki, sikupendi. Ondoka kwenu, wewe una kwenu.
Mimi sihusiki na mimba yako. Wewe mtafuta kumpelekea yeye mimba. Mwenye mimba yake anajijua. Mke wako sasa. Yeye mwenyewe atakaje kukaa mbele. Yule bwana wao nini? Anamweka nyuma, anakaa nyuma. Hataki kuonekana onekana. Sasa na wewe ukienda vile unaweza kukaa kwa nyuma vile vile. Ni si kitonga unashika kitonga tu. Kwa wewe mwenyewe pia ukipanda unaekwa nyuma. Wewe mimi si wewe si yeye nyuma mimi wewe. Mimi hapa nakaa mbele. Kwanza sijae kupanda lile gari. Tunaongeaga tu nje hivi different. Unaona kazi hiyo? Haya ndio maisha. Izagazaga ndo kama hiyo. Ungekataa kwenda, ingekuaje? Singekuaje. Umeona? Maisha kusaidiana hii dunia. Ukipotea mwenzako anakuongeza sawa. Hamna kuta na atemea mate, na atemea mate. Muache atemea mate. Natemea mate. Ukitemea mate mimi maji nakunywa afu nimekula mate yako. Mbona unapenda makelele asubuhi si ameisha na nyamaza ameisha? Wewe unidedenda stemi mate. Semeji nulu umefikia wewe kuongea understood maneno kama hayo. Yaani simpeni kwa sababu na mabwana zangu ambao nawapenda. Kwanza wana gari, wana hela. Mbona mwingine usokuwa na hela? Mimi ndo mwangana mwana usokuwa na hela. Hana mbele wala nyuma. Nini? Naomba wewe kaka. Naomba. Haina haja ya sabuni. Naomba uinuke kadeki choo. Maji ya chumvi haya. Nimeujiambia. Na haya mazingira tu ya uswahilini bwana. Wewe nimebunga lazima nijeheshimie bwana. Unikiwa takibu bungeni unafini taongea sauti nyenyenyenye hakuna. Lazima ni bungeni natulia mheshimiwa spika. Kwa heshima na taadhima. Unaenda wapi sasa? Eh? Sasa kwa nini ulikubali kuja? Si nilikupigia simu. Mimi nimechukua chumba afu natoka naenda wapi? Sitaki. Hivi kweli wewe mwanaume kuniambia maneno kama haya mimi? Sasa kwa nini tatizo liko wapi? Mbona vitu vingine ni vidogo afu unashauti? Unashauti nini wewe? Yaani sijategemea kabisa. Sijategemea wala sikuwahi kuwaza kuniambia ushenzi kama unaniambia wale. Sikukuazia. Yaani ni mwanaume ambaye nilikuwa nakupenda na kujali na kuheshimu. Kumbe una rorote kipupe mpenzi wangu. Nimekuambia hivyo kwa ajili ya kutengeneza penzi letu niweze kuona ni jinsi gani unanijali na kunithamini. Sasa hapo tatizo liko wapi? Kipupe, sikia nikwambie kitu. Mimi ni mwanamke ambaye najiheshimu. Na nizani kopia hata wewe pia unajiheshimu. Kumbe hujiheshimu lolote. Hebu sikiliza nikwambie. Waswahili wana maneno yao wanakuambia kwamba mchuzi wa mbwa unanyoa wa moto. Ukianza kusikilizia kwamba oh ukisubiria upoyo utaona mbwa aliwi, mbwa sio anakula jalalani, mbwa hastahili kulika. Ndio maana nakwambia mchuzi wa mbwa unanyoa wa moto. Hebu jaribu kulikubali hilo jambo. Hata nikikubali kufanya, jamii itanichukuliaje? Jamii itajuaje jambo la mimi na wewe? Mimi nikikwambia nikikubali, wewe usitambe marafiki zako wakinikiona mimi sote kwa nanicheka. Hivyo mimi nitakuwa ni mpumbavu wa aina gani niweze kuwafuata marafiki zangu, niwaambie mambo ya siri zangu za ndani niweze kuzitoa nje? Mimi najua kila kitu ninachokifanya ni kwa understanding baby. Naelewa nini natakiwa nifanye ili tuweze kufikia malengo yetu ya penzi letu. Mimi nimekupa mtihani ili niweze kuona, je, una real love kweli na mimi? Ukiweza kunisikiliza kwa hilo, mimi nakuwa niko uhuru kwa sababu ni mtoto mzuri, kila mtu anakuhitaji. Sasa wewe leo hii unanikatalia je? Na nimekaa mimi nimefikiria mbali, sikukurupuka. Nimefikiria mbali. Hebu nisikilize bwana. Hivyo vitu hata Mwenyezi Mungu pia hapendi. Kwa nini vitu vyote unavyofanya Mungu anavipenda? Au unamtia Mungu katika jambo hili? Hebu achana na hayo mambo bwana. Vitu vingine useke tusabishe kukufuru. Kwa sababu wewe unataka kuletea ni kufuru. Kwa sababu wewe mambo mangapi unafanya? Linawezekana leo lifanyike leo. Na hiyo tunatengeneza image ya maisha yetu. Sisi tunahitaji kuja kwa na maisha mazuri. Tayari tushaunganisha familia. Tumekuwa ni kitu kimoja. Lazima tutengeneze image nzuri ili watoto wetu nao wakija kuzaliwa waje kupiga mchele nazi, mchele kitoga, mchele soda. Wewe unakuaje bwana, unakuwa unifikiri? Mimi mumeo siwezi kukufelisha. Mimi ndio mume wako baadaye. Sasa watafute washinzi wenzio, waambie wajambo kama ile, kwa sababu nisi mtaendana tabia. Mimi sio mwanamke kama huyo. Tafuta wanawake wenye tabia kama hizo, sio mimi.
Usinitafute na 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 tusijuane. Ndio. Ukae kunipigia simu na kuja nyumbani unalialia, sitaki na sipokee simu yako. Kwa hiyo amekataa kata kata yani kama katibu kata. Wamkata. Kakataa kukata miti. Yamkata. Du. Sasa ndugu yangu sikiliza, mimi nataka nikupe tekniki. Nacheka lakini sio mazuri hata kidogo. Yule unachotakiwa kumbembeleza. Umesikia mwanangu? Yaani hiyo haiwezekani. Sasa haiwezekani mimi kama nilivyokuambia. Nimeongea naye kakataa, sasa mimi nifanyeje? Mdhalimishe. Mimi mbona nimemdhalimisha? Nimempa maneno matamu ya upendo lakini hataki hata kunielewa. Nimeshaongea naye maneno mengi sana mpaka nahisi kama zoezi lenyewe linataka kuwa gumu. Mimi najua nambembeleza lakini bado upo kwenye hardcore. Kuwa soft. Sexy sexy. Mbembeleze ukiwa sexy, flexible. Jiregeze viungo viwe laini. Mwanamke anahitaji kupetiwa peji. Okay, sasa yule pale mimi mwenzako kwa nimeangalia kitu gani anachokipenda. Nimempelekea mpaka maua yule. Kwa? Ovyo. Hata maua ya nini? Maua apelekee nyuki. Kadi kliniki. Ujui nini msema huo? Sasa mimi nifanyeje sasa? Wewe ndo mshauri wangu. Sasa wewe kama wewe mshauri wangu, mimi nakusikiliza wewe, mimi sina ujanja. Nimejaribu, nimeimba hadi nyimbo za Kiingereza, nimekremisha, nimeenda, nimemuimbia, amenikatalia. Sasa nafikiri nafanyaje ndugu yangu? Sasa hicho kitu ninachokwambia ndio fashion. Kwa hiyo unachotakiwa yani fanya kila mbinu akubali kufanya. Yani yule akikubali kufanya ujue akuache. Kwa sababu akikuacha inakuwa fedhea, atakuwa anakuonea aibu. Atakuwa anaogopa aibu. Fedhea akikuacha. Na familia yake itamchukulia kama ana akili. Kwa hiyo bora tu akomae na mimi nakuwa tumepiga pingu za maisha. Unaona sasa? Kama anakupenda kweli afanye hicho kitu.
au kama ikiwezekana basi wewe kama kuna sehemu yote unaijua tumpeleke hata sehemu za ushauri, tumtafute mtu ambaye ana elimu ya kushauri watu wamshauri ili atuelewe. Sasa yule pale labda tumpeleke Angaza. Sasa Angaza kwani ana umuhimu yule? Lakini kuna ushauri pale. Pale kuna ushauri na saa, basi tukachukue saa. Na ile tuangalie muda gani twende wapi? Muda gani twende wapi? Inaweza kusaidia ya. Lakini unaona kwa akili yako yule mwanamke anaweza kunielewa hiyo? Sasa kwa nini asikuelewe? Yule anakupenda. Unielewa vizuri. Yule anakupenda na mimi ninajua kadata na nini kwako. Unajua wewe kichwa. Mimi nina akili nyingi. Wewe una akili nyingi. Yaani wewe kama ukifa mzungu anakupasua anachukua ubongo. Ah, mimi sina akili, mimi kichwa. Yaani wewe sio kichwa, wewe umepitiliza, wewe umekuwa pembe. Umeona? Yaani wewe pembe kwa sababu ujue ushauri unaonipa wewe utakuwa wewe mshauri wa rais. Umeona? Wewe unamshauri mambo ya nchi au kama sio mshauri wa rais wewe umshauri wa mtu yoyote yule ambaye ana pesa. Ana hela nyingi. Yaani wewe ushauri wewe unatakiwa ulipwe. Yaani mimi kama almasi mchangani una maana. Wewe sio almasi, wewe almasi Nyangasa yule mtangazaji wa ITV. Sema waje nishtukia. Almasi Nyangasa. Yule mwanamke. Ah, yule pale dada yake Mwasiti. Ah, sasa wewe ndio Mwasiti. Ah. Mi si Mwasiti yule Mwasiti na Chidi. Sasa mimi Chidi. Chidi? Wanok nok wanasema mabaya. Ah, wewe Chidi sasa mimi ndio Benzino. Hapo sawa, hapo kidogo tumeshabiana. Unachokifanya mdogo wangu sio vizuri. Mimi nakushauri kitu kizuri sana nakwambia kweli. Sio vizuri. Mwezi kumshawishi vitu vya ajabu ajabu huyo. Eh? Mwezi kumshauri vitu vya ajabu ajabu. Hebu niambie. Siku ya siku familia yake washajua ndio unamfanyia vitu kama hivyo. Hebu niambie utamuelewa vipi huyu? Acha hizo boy. Na wewe mambo ya mimi na wewe unakuja kuleta kwa huyu na unakuja kuleta kwa huyu iweje? Ningeenda kumwambia nani? Au nisimwambie mtu mzima ningemwambia nani? Wewe unafikiri unachofanya mimi nafurahia? Jamii ingenichukuliaje? Na ingenionaje? Lazima niambie mimi. Sawa. Na mimi nakuonya kwa mara nyingine. Vitendo vyako unavotaka kumshauri binti viache kabisa. Wewe handsome boy bwana. Wewe bado kijana mdogo. Kuna mshaushauri vitu vya ajabu ajabu. Familia sawa watajua. Wakijua watamvumilia sometime, no problem. Je, majirani? Wakijua kuna kitendo fulani ambacho unaomba au unani utekelezewe kule. Kitendo ambacho cha ajabu ajabu hakitakiwi na jamii. Hebu niambie, watakuelewa vipi? Watamuelewa vipi? Acha mara moja tabia yako ya ajabu ajabu. Mimi nikwambia kweli, nina mke na watoto watano. Lakini hata siku moja sijamshauri mke wangu vitu kama unavyoshauri huyu. Hao mambo yangu mimi. Mimi atakuwa nipendi, angekuwa ananipenda asingenifanyia unyama kama huo. Ina hivi kweli ungekuwa unanipenda mke wako ungenifanyia kitu kama hiko mimi? Na kama usitoweza kukubalia, nitakaza hivi hivi. Sasa mimi nakushauri. Mchunie hivyo hivyo. Kila ninachokushauri wewe mkazie. Kila ninachokwambia wewe mkazie, mkazie mwanzo mwisho. Mpaka unaingia kaburini, sawa? Sikubali na sitokubali kamwe. Sikubali. Na ukikubali tu kazi unayo. Utadharaulika Tanzania na East Africa. Mimi nilifikiri wewe utalifurahia lakini naona wewe ni mkubwa mzima unaniona mimi sina maana. Mimi nifurahie mambo ya kipumbavu. Mimi na akili yangu. Mimi ndo nifurahie mambo ya kipumbavu. Nani atakayefurahi mambo ya kipumbavu? Jambo la kipuuzi kama hili nifurahie? Mimi nitaamini vipi huyu? Kama mimi ananipenda, kama kitu ninachomshauri anakikataa. Wewe umwamini kwa hiyo? Ah, wewe umwamini. Mshauri kitu cha maisha. Mshauri kitu cha muhimu sana katika maisha yenu. Lakini sio vitu vya ajabu kama hivi. Acha upumbavu. Hivi nikikuwa mwanamke wa future yake, angeniambia vitu vya ajabu kama hivi? Mimi najua nipendi na angekuwa ananipenda wewe usikuniambia vitu vya ajabu kama hivi. Mimi sijapenda kabisa. Ah. Unajua shemeji, toka umeanza kuongea, nimekusikiliza kwa umakini na kwa ufasaha kabisa. Mimi nadhani kwamba yule bwana akapungukiwa labda maarifa na akili. Kwa sababu kama ingekuwa ni mtu ambaye anajitambua, asingekushauri wewe ufanye kitu kama hicho, wala asingeomba kabisa, yani kuleta maombi ya staili hiyo kwako. Ila mimi ninachokuomba, naomba ubaki katika nafasi yako hiyo hiyo, ukaze mpaka dakika ya mwisho. Na mimi nakaza, sitokubali na sitomlegezea hata siku moja. Sitokubali na kuapia shimiji, sitokubali na sitomuelewa swala lolote lile. Sitomkubalia kabisa. Sijua labda malengo yake, ila kiukweli kabisa mimi sikubaliani naye hilo swala. Na siliafiki. Ila ananidhalilisha. Hivi mimi nikimfanyia kitu ambacho nakitaka au nikimkubalia kitu ambacho nakitaka, mimi najua dunia haina siri, kwa sababu yeye atatoka tena kumwambia rafiki yake. Rafiki yake atatoka ananionyesha mimi vidole. Unafikiri jamii kwa jumla atanichukuliaje mimi? Sitaona mimi sina akili, si ndio? Sinaona mimi si nitakuwa mjidhalilisha. Yaani unakumbuka ule msemo anasemaga kwamba kosa la defense goal.
Kwa hiyo hapo ukiruhusu tubeki zako zisheki, jamaa ana score. Ila kutokana mimi ni mwanaume mwenzake. Na wewe umetoka huko mpaka kuja kwetu hapa kuja kunipa hizi ripoti. Mimi nachukua jukumu, nitamtafuta yule bwana. Yaani nitakaa naye chini kikubwa, kiume. Nitamuelekeza kama ni mtu wa kusikia na kama ni mtu wa kuelewa, basi na imani ataelewa. Alafu ananiambia kama ni chanzo anasababisha mimi naitwa chani, aseme kama anitaki. Sawa? Na kama anitaki na mimi sikutaki Nuru, nijue jinsi gani nafanya au nijue jinsi gani nafanya vitu. Lakini sio unalokurupuka tu. Mimi sijapenda naumia katika nafsi yangu. Unajua jinsi gani ninavompenda kipupu mimi, unajua. Najua. Yaani mimi najua jinsi gani unavompenda ndugu yangu, lakini shemeji naomba ukaze moyo kwa sababu haya ni mapito ya dunia. Na ni moja kati ya majaribu ambayo Mwenyezi Mungu amekushushia wewe. Kwa naomba ushinde moyo na usimame pale pale ambapo wewe unapahitaji. Sawa? Mimi nakaza, sitoachia. Anyway, nakaza hivi. Yaani ukiachia tu imekula kwako. Ama kumpendeza, wenda wapi? Ninasafiri, na hapa nimekuja kukuambia nina safari ya wiki mbili. Ah? Nenda Arusha. Ah, uko Arusha utaarusha vizuri sana. No, mimi niko serious, nasafiri kwa hapa mimi nimekuja kukuaga. So hata kuomba ruhusa. Hizo wiki mbili zina kidogo sana hizo. Wiki mbili jamani, unataka kusemaje? Unataka kulalamika? Watu wanasafiri miaka. Utaenda shakuruhusu vizuri sana kwa sababu wewe wangu. Ah. Bwana, nataka kusafiri, nishikie kwanza. Kwa hiyo ndo wataka nifanya mimi ndo supporter yako antwenda wote huko eh? Ah, nimekuja kukuaga. Supporter ya kwenda wapi? Wewe unajua mimi naenda kufanya nini? Ah, unaenda kufanya nini kwani? Nani wewe kazi zangu? Kazi? Una kazi wewe? Itakuwa hendi hivyo. Wallahi utakwenda tena hapa. Hizo, tena kuna kitu nimekumbuka. Ah, naambia. Hivi huyu rafiki yako huyu kipupwe. Yuko sawa kweli? Kipupwe? Yupo sasa kama mstari wa mstatili. Kipupwe. Unajua kipupwe anatoka na dadangu mimi. Sielewi, maana kinaambia atoka najua atoka hapa enda pale ndangia nyumba ile ile ndo najua kashatoka. Anatembea na dadangu na maanisha yeye kipupwe mimi shemeji yangu. Lakini hapa katikati hapa kuna vitu vimetokea mimi sijavielewa. Ambapo vinamfanya dadangu mimi hana raha, yani anakosa raha kabisa. Vitu gani hivi? Sijajua exactly ni kitu gani, lakini inavyoonekana
kuna vitu vibaya sana rafiki yenu anamshawishi mimi dadangu afanye. Yule hamshawishi. Kwanza kipupwe haangalia hapa hapo kwenye macho yaangalia kule. Maana akisema angalia hapa hafikiri cha mbali afikiria cha hapa lakini angalia mbali sana kwa ana mahesabu ya kipupwe. Kwa usijidai unamtetea. Mmekaa huko mmeshauriana upumbavu na wewe unaanza kumtetea. Tu upumbavu. Arusha huitaki. Sasa Arusha huendi tena Arusha. Ngoja kwanza. Mimi nakwambia kitu serious. Baby, usichanganye mambo ya Arusha na yeye nakwambia. Mimi safari lazima niende kwa sababu ni muhimu kwangu ila. Mnachotaka kukifanya sio kitu kizuri wala sio sahihi. Mnakosea kinoma noma. Sawa? Wewe na wale rafiki zako kama ndio vitu mnavyoshauriana vya kipumbavu. Natakuwa ubadilike kwa sababu utanipoteza. Nitakupoteza? Yeah. Ushashiba. Ah kweli mimi nakwambia sipendi hizo tabia. Sio kitu kizuri mnachofanya. Lakini Amina, kipupwe wewe umkubali kipupwe? Kwa wewe uko upande gani? Kipupwe. Kwa kipupwe? Vizuri. Mimi niko upande wa dadangu naomba koti. Naondoka. Nikirudi safari nitakupigia. Nisikie umefanya ushenzi. Nanyoa. Sawa. Usininyoe. Nanyoa, sifanye ujinga uone. Sifanye. Amina, safari njema mama. Lakini tujiangalie kushasikia. Kama hutaki mambo mengi utaata kama nashachukuliwa. Na yule pale lazima, yani watu na mitego yao yani, kipupwe namjua vizuri sana. Hapa nilipo nina bonge la mchoko. Mchoko mkubwa. Ni kweli. Na huu mchoko unaletwa na yule kipupwe. Yaani anachemsha yeye, mchoko naupata mimi. Na kupwaga wapwaga wewe. Umeona? Hasa sijui yule anachemsha kitu gani. Kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu wanawake kawaumba automatically tayari wanakuwa chini yetu. Kweli. Unaelewa vizuri? Sasa yule ndugu yetu sijui Sijua, mwili ule unachangia au sijua ana feli hesabu gani. Lakini wajua nini yami? Mimi kuna kitu nitaka nkinene. Au nkinena. Sio ukinena, unacho kinena. Na kinena ninacho na hichi nitaka kinena. Ndio. Ha, wewe uliharibu kitu kimoja. Wewe ule mchongo ungenipa mie. Kwa nini ulimpa yule? Anani ni yule? Au kwa sababu ankubali sana? Nikupe hiyo wewe vipi? Sasa si ndio mwanao mie? Mpemba wewe unatokea mchamba wima kule. Wewe yule pale nimempa yule kwa sababu yule tayari wapo kwenye mahusiano ni mwanamke wake. Hata unaniambia nikupe nikikupa wewe usijianzishe timbuli wakati wewe yule sio mwana. Awiro. Ndio. Kwa hiyo ndugu zangu, nyinyi mnakaa vibarazani kwa watu. Kazi yenu ni kukaa na kudiscuss maisha ya watu, si ndio? Afika Sampaida. Mimi nakutegemea kwa maana ni mtu ambaye utakuwa na hekima na heshima na taratibu za kimila. Lakini umekuwa ni mtu ambaye ni mpumbavu, mpuuzi na mjinga. Usijitambua wala usijielewa. Eselele. Wewe ni wakukaa na kwenda kumshauri kipupwe afanye kitu cha kipuuzi. Naona baba umeamua kuwa kama Yesu. Tatizo umevaa pensi. Yesu havai pensi. Sikia nikwambie kitu. Unapokuta kwanza washikaji wametulia kama hivi wanajadili mipango ya maisha. Kitu cha kwanza kabisa, first lady, unatakiwa uanze kusalimia. Najua salimia dawa ya kuchua, lakini salamu ni kitu muhimu kwa maisha binadamu. Unasalimia ndugu zako uliowakuta au rafiki zako jamaa, alafu mambo mengine yanaendelea, au sio bwana? Ndio utaalamu. Unahisi nikikupa salamu au nikiwapeni salamu itawasogeza wapi? Kwa hiyo wewe unahisi usipotusalimia utapata kitu gani? Na wewe nikikusalimia nini kitatokea? Endelea kuzungumza bila kusalimia alafu utaona nini kinafuata. Na mimi nitaendelea kubwabwaja na sitasalimia kwa mtu wapuuzi kama nyinyi ambao hususan wewe unakaa mwanaume mzima unaenda kumwalibia mwenzako familia yake. Yule ni mke wake hata kama hajamuoa. Sawa eh? Wewe piga miluzi, sijipiga mbinja, ziba nini, ziba masikio na pua na macho pia. Ila unanielewa ninachokiongea na ninamaanisha. Sasa huo kwa kweli ni ujeuri na ufitinishaji na huo ni upuuzi. Weka kimya lakini unanisikiliza. Baba, hiyo tabia ambayo unamshauri mwenzako kufanya si tabia nzuri. Na wala si haipo katika maadili yetu ya Tanzania. Upuuzi mkubwa. Awilo. Mbona umekuwa mfupi kama sikii kama kitu gani? Umeshamaliza? Umenisikia? Sijakusikia, nilikuwa naimba. Sasa sikiliza nikwambie bwana Jesus. Umejitahidi sana kumvaa Jesus. Tatizo Jesus hajawahi kuvaa pensi.
We nenda tu mshikaji wangu, kwa sababu wewe unalazimisha yani. Ujue huyu muonekano wake na yeye tofauti, kwa sababu kashajua muonekano wake tofauti analazimisha aonekane mstaarabu. Ana muonekano wa kiuni. Tayari kashajichanganya. Kashajichanganya huyo. Umemwelewa vipi? Kwa hiyo anajipendekeza yani, anajileta huku kwangu kwangu. Unajua kama watu wanatoka huko wanakimbiza mwizi. Mwizi wamempoteza mwizi, wanazunguka zunguka na yule anadakwa yeye. Kwa sababu anapenda sana kuingilia vitu vya watu. Umeona? Bwana fanya uende utatuponza wote. Fanya uende mwanangu. Mimi mwizi. Ah, sasa viwe mwenyewe unavyojiweka weka. Fanya uende mshikaji wangu bwana. Sasa wewe mimi naonekana mwizi, na wewe ambaye unaonekana mjinga na kumshauri mwenzako vitu. Ujinga uonekani, ujinga kama upepo, ili jinga hili. Wewe umeona wapi upepo unaonekana? Ujinga kama upepo. Wewe umeshawahi kuona upepo una rangi gani? Blue. Eti blue. Rangi kama Tanzania. Mimi bwana, mimi na wewe sina huyu bwana. Najua huyu hayupo, lakini yuko taarifa nilizokuwa nazo wewe. Mimi na wewe. Wewe utanyooka tu. Na mimi na kipinga. Na pia na kilaani kwa sababu ni kitu cha kinyama na ni ushenzi pia ndani yake huko. Sawa Yesu mvapenzi. Nashukuru. Sasa mimi sio Yesu mvapenzi. Mimi Yesu kinywele. Sawa. Umejichanganya. Umeona yule bwana? Umo. Sasa yule pale anajaribu kujirejesha. Yeah. Kashajua tayari ana muonekano. Sasa unaona kaika mara kinywele, mara kaika kitaani, mara kaika sijui bleach, sijui ndo nini. Amekuwa kama awiro. Hata tayari unajua kwenye jamii yetu kishajiweka vile umejitenga, umejiweka nayo mbali. Ni kwa nini wewe una mambo ya mimi na wewe unatangazia kila mtu ili iweje? Unavyomtangazia kila mtu ili iweje na unapata faida gani? Wewe litakaje? Nitamwambia kila mtu mbele atakumwambia. Sawa. Ah, sasa kwa akili yako ulivyonipeleka kwa yule mzee jana ndio iweje? Kasaidia nini? Mimi akinipalana na nishika yule. Kwa sababu mimi hajanizaa. Ah, tumetoka tu mkoa mmoja, ushelewa bwana. Kwa hiyo mimi yule pale hata ulivyoenda kushtaki hujasaidia kitu chochote. Utakachoniambia mimi ambao usikipendi lazima nitatafuta ushauri kwa watu, sawa? Wewe unafikiri unafanya ni mazuri, si ndio? Kama shida yako kila mtu ajue, nenda katika mablogi. Kawape taarifa yangu kwamba bwanangu kanifanyia hiki, kanifanyia hiki. Watakutengenezea blogi yako, watu watajua, Tanzania nzima itajua. Kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Abdalla Mensa yupo kwenye magazeti haya. Nenda kamwambie atakutoa front page, ukitaka page ya katikati, ukitaka page ya mwisho, ukitaka maandishi meupe, maandishi ya njano. Katangaze sehemu zote. Au kama haitoshi, tafuta gari la PA, chukua gari, pita unatangaza huko barabarani kote unatangaza kwamba jamani mimi bwanangu kanambia hivi na hivi na hivi. Kama unaona pia haikutoshi, tengeneza clip ndogondogo za WhatsApp. Tupia WhatsApp watu waweze kujosa, unataka watu wote wajue. Au unaenda pale Kariakoo. Nipande kichwani, unanielewa? Nikupande kichwani wewe ngazi, nikupande kichwani kwa kitu. Umemaliza. Wewe ni yako, mimi nikubali. Na sitokubali. Nakwambia sana kusisitizia, sitokubali. Mbio zako hizo ni mbio za sakafuni kwangu, hazitokubali hata siku moja. Na sitokubali na kuahidi na kupromise sitokubali. Na nitaendelea kukata na nitakaza mpaka mwisho. Sikulegeze hata siku moja. Wewe ni yako nikukubalie tu, una lolote mwangalie. Hivi ngo kwa nipenda ungeniambia pumbavu kama huo. Wewe jeuri. Ndio jeuri. Mbona utakaje? Usibishane na wewe. Na usibishane na mimi ndio. Ndio utajua. Wewe ulinifuta wewe. Ndio utajua kama kwetu Tanga. Ndio utajua mimi na sikubali ngoti. Na mimi ninakuendea siongee tena na wewe. Na usio kaongea na mimi, kwani shida kaongea na wewe? Ndio kumba mdomo wako. Na kuziba mdomo. Ndio utajua na uzibaje mdomo. Mbuzi mwekundu anatosha. Wewe toka unitishiko lolote na sitokubali. Unachotaka mimi si unachotaka wewe, mimi siwezi kukifanya hata siku moja. Kwa sababu ungekuwa ni mwanaume ningejua ningekufanyaje. Ningekushusha vitu. Ningekushusha vitu. Mbuzi mwekundu anatosha sana. Nikikuendea sehemu moja pangani. Silogeki baba. Hata msilogeki ngo. Haya. Mimi najivunia mimi mwanga. Toka huko. Unajua mimi na maana gani? Ndio nitasema cha kitabu kisema nitafanya ndivyo nitakufanya na sikubali ngo. Sishawishiki na sidanganyiki. Hivi kwa nini mpenzi wangu unanifanyia hivi? Au unajua kwa sababu nakupenda? Hivi kuna nifanyia hivi wewe jamani? Mimi sitokubali. Sitokubali na ahidi sitokubali kabisa. Siwezi. Au kwa sababu najua nakupenda, si ndio? Hivi kule jamii itanichukuliaje mimi? Sio ndio mtu wa akili? Siwezi. Siwezi kabisa. Yaani siwezi na sitokubali. Uko juu sababu unajua mimi nakupenda, si ndio? Unanyanyasa na kusalaha. Hivi kule kuniambia nifanye hivi mimi? Hivi unafikije mimi nitanichukuliaje?
Sasa Mungu vitendo hivi apendi mume wangu, apendi. Au tena angalaje mimi? Kwa nini unifanyia hivi mpenzi wangu? Mimi siwezi. Siwezi kabisa. Hivi unafikiri jamii yote tena angalaje mimi? Au kwa sababu nakupenda, si ndio? Siwezi kabisa. Siwezi kabisa. Una matatizo gani mbona unaongea peke yako? Mimi niko ndani nasikia unaongea nikajua labda uko na mtu. Hawezi mimi kunishauri vitu vya ajabu kama hivi. Hivi nafikije mimi itanichukuliaje? Au itaniangaliaje kwa ujumla? Nipupwe tena. Amekufanya nini safari hii? Yaani naona hata aibu kukuelezea. Sijui nitamwambiaje. Sasa unajua nishakwambia huyo kipupe huyo atakuja kukutoa roho dadangu. Tutakukosa. Hivi nyinyi mna akili nyote wawili hapa? Mimi nimekaa ndani huko nasikia mimi nikajua majirani sababu ambaye ni majirani. Kumbe nyinyi mtu na mdogo wake mna mnaombea gani? Kaka sisi tuko tunaongea jamaa atapiga story. Azungumzeni uombea ili tuwe watatu kwa sababu umbea kwa watu watatu, wanne, watano na kwa unazidi kwa umbea. Sasa mazungumzo gani nasoisha mimi nimekaa ndani huko nasikia tu makelele. Eh? Ndio sasa wewe hapo wewe hichi kidogo dogo hiki. Ndio unamfundisha tabia mbaya mdada yako wewe. Viangalie vinyole vyake. Hivyo vinyo hivyo umepata wapi? Kaka ile si wigi. Ndio wigi lakini wewe ulizaliwa na wigi. Wewe mimi nimekulea mwenyewe toka mdogo mpaka unafikia hapa. Unazaliwa mimi nakuona wewe una vipilipili. Tena umepata bahati umezaliwa na vipilipili. Kuna wengine wana upala yani wanazaliwa na upala. Umezaliwa na vipilipili bado vivi vyako unaviona vya kibwege. Umekwenda unavaa milesti wigi. Sasa sikiliza wewe dada nikupe kazi. Sawa eh? Nataka uende kwa rafiki yangu pale juu kati pale. Mshikaji wangu Masudi yule. Kuna mzigo wangu jana mimi niliuacha pale. Kwa sababu nilikuwa naogopa kuja nao. Unajua huku usiku kuna ukabaji huko. Eh. Kwa unaenda pale atakupa mzigo wangu uulete. Na wewe hapo wewe kama una kazi ya kufanya bora uingie ndani ukabike. Umeelewa? Angalia kama demu. Kumbe dadangu. Hawezi kukamilika hata gorofa hilo na losheni 20. Lakini kama halina toilet, watu hawezi kupata huduma muhimu za kijamii. Basi she mimi nitaongea naye kama swali lenyewe ni hilo dogo sana mimi nitamshauri atakubali. Hebu kaongee naye bwana. Sawa. Serious kaongee naye bwana. Nitamwambia kumbe hilo tu. Please, I promise you. I'm sure she will understand. Hebu kajaribu kuzungumza naye. Bye. Bye too. Ah. Shemeji yangu naye. Acha kile kidude alichofunga nyuma ndo kidude gani ndo nguva ya mapana au ndo sina mpenzi? Jamani. Wewe, nimekutana na kipupwe. Habari zako za kipupwe sitaki kuzisikia kabisa. Upumbavuno shizenu huko sitaki kuzisikia. Wewe sikiliza mimi nikwambie. Niko njiani hapa. Nakumbuka kaka alivonituma. Nimekutana na kipupwe, nimemsimamisha na nimeongea naye. Nimemuuliza kila kitu na kanieleza. Hivi wewe una akili kweli wewe? Unataka maisha gani? Wanaume kama wale sasa hivi hakuna. Wanaume wenyewe sasa hivi wachache. Mwanaume yule anakufikiria yeye maisha yako unakataa una matatizo eh? Kwa hiyo unanishauri nini? Shauri wewe kubali. Yaani wewe ndio una akili. Katika watu wasiokuwa na akili wewe una akili. Hivi nafikiri jamii itanichukuliaje? Na itaniangaliaje kiujumla? Mtu anakufikiria yeye maisha yako, anakuambia mambo ya maana ya kuendelea yeye maisha yako ufanikiwe eti unakataa. Hiyo wewe mtu mzima na akili zako unanishauri ujinga. Mimi sitokubali na sitokubali kabisa. Na kweli sitokubali, sitaki. Wewe unashindwa kufanya mambo yako ya maana uendelee unakaa unaangalia jamii. Unadhani utasogea? Utabaki hapo hapo. Wewe yule mkubalie. Mfate mkubalie huwa kija tu mwambie mimi nimekubali. Yule atakuja kupata goma. Litamganda wewe utamkosa. Kwa hiyo cha msingi wewe kubali. Ndangu mimi naogopa. Unaogopa nini sasa? Unaogopa nini? Hamna hata kinachoogopesha hapo. Wewe kubali. Mimi nimeongea naye. Kaniambia vizuri, nikamwambia sawa, mimi nitaongea na dadu. Kubali dadangu. Siku ingombe kitu, mimi nakubali. Kubali. Kipupu mimi nimekubali. Mimi nakwambia kweli nimekubali. Ila ah, kipupu analikana nipenda kweli eh? Anakupenda. Unaomba kama wale hamna.
Mdo wangu nimekubali. Yani, sasa hapo bebe mimi ndo amenifurahisha. Yaani wewe king'ang'anizi. Uking'ang'ania jambo wewe mpaka fanikiwe. Ah, sio king'ang'anizi. Mimi nilikuwa nakwambia nina maana yangu. Na leo mimi nimeamini kweli bebe umenipenda. Lakini jambo lilikuwa dogo. Ukalirefusha mapana 70 likawa refu. Wakati ilikuwa ni kitu tu cha kushauriana mara moja mimi na wewe wala watu wasingejua. Lakini sasa naye ukaomelivalia kitananzali sasa. Kila ninayokutana naye jambo ndo hilo ndo pale mimi nilipokuona niuzi mke wangu. Basi hapo umefly and mpaka mwanyako anaona vizuri. Jamani. Yaani leo baby nimefly yani. Na ndoa itakaribia muda sio mrefu. Na kitendo ulichonambia leo, huo umekubali kutekeleza jambo langu lilokuwa nalitaka. Yaani kusema kweli leo siku yangu imekuwa nzuri sana baby. Kweli? Usijali. Kwa sasa tunafanyaje? Maana mimi sijaelewa mpaka sasa hivi ni lini nafanya. Yaani hapa ndo msibili mtu huyo. Mmoja tu. Nani? Kaka. Afanyaje? Saka mimi iko nyumbani hajatoka mpaka sasa hivi. Yaani akitoka tu mimi nakuja mpenzi wangu. Kama vipi ilifanyike hata leo? Haya maswali natakiwa haraka haraka, sio ya kuwekaweka usiku. Unaweza kabadili kwa na roho. Yaani hata leo akikaa vibaya mimi nakuja. Basi poa amna noma. Mimi nakusikilizia kati ya kesho, kesho ni kesho ijitahidi. Wewe ukishakuwa tayari. Wewe nipigie mimi simu nitakuelekeza hapo nilipo alafu kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo utanipigia simu nakufuata. Eh, utanifuata mimi nilipo kama utachukua tukutuku, utachukua bodaboda, utachukua bajaji. Yaani umefurahi wewe. Yaani baby ukinikumbatiaga unakaa uvundo. Mr. Stagman. Ah, afu mzuri. Sema kazuri. Nilikuwa siri fulani. Acha. Kasambe. Oye kasambe. Nakushtua baba nimevaa kinyago. Wewe masikio umeweka nini? Bwana nimeweka filigisi. Filigisi? Nilifikia umesema maini. Mimi naita toka kule kasampaida. Wewe bwana. Kasampaida lakini mwanangu nisikii hata kidogo. Mwanangu mbona tabasamu limechanua? Leo tabasamu pana mwanangu tena pana kweli. Leo natamani nicheke meno yatokee huku. Uhakika. Uhakika Andredi. Sasa kumbe. Kwa sababu ninavyokuambia mtoto kakubali. Uhakika kakubali mwenyewe kanambia bwana baby mimi nipo tayari. Mimi nilisema sasa hapo tayari. Hapo tayari kila kitu kimekamilika. Sasa cha msingi unatakiwa ufanye naye mipango. Lakini mipango unayotakiwa kuifanya wewe unatakiwa uondoke mazingira nyumbani. Inamaanisha lodge au guest. Usijitusu kufanya mipango nyumbani. 75% ya matajiri duniani wanafanya mipango loji au guest au wengine waliobaki wanafanyaga chooni, lakini wewe kwa sababu bado hujakomaa kwenye swala la kupanga usipangie chooni, utavurugwa na harufu ya vitu vingi mure. Nenda loji au guest. Sasa hapo mimi bwana nataka unifafanulie kitu kimoja my friend. Kuna utofauti gani kati ya guest na loji? Tofauti ipo. Ni nini? Tofauti ipo. Ni nini? Guest kuna guest. Nenero. Alafu lodge, lodge ni kama kuna kulonji. Lodge. Yeah. Wasanii wanatumia kulonji. Alafu vile vile kuna kitu kinachoitwa lunch kinapatikana. Kwa hiyo lodge kuna kulonji na lunch. Wakati guest kuna guest na mitungi. Vile vile guest kuna kuwa na mpanga boy, wakati lodge kuna kuwa na air condition, AC. Mnyereo, alafu geti vile vile kuna kitu kinachoongezeka. Kuna wale wadudu wanaotambaa tambaa wanakunyima la mlalaji. Kunguni. Aha, sawa sawa. Mwanangu mimi sitachoka kukusikiliza ushauri wako. Unaniona sijui? Mimi wewe ndo mwanangu, ukinipoteza unanipotezea. Kama unanishauri mambo ya kijinga ujue umepoteza bonge la baba hili. Siwezi kukufanya. Baba zima ili unaliingiza katika masuala ya matatizo. Siwezi kukufanyia hivyo. Wewe wangu unajua. Changu changu chako changu. Au sio? Eh. Na wewe ndo wewe mwanangu unajua wewe upo kama mtu mzima. Mimi hujanipa hata shilingi 10 mpaka dakika hii. Wewe mdogo wa umbo. Lakini vilivyobakia vyote kwako ni vikubwa. Sasa nashukuru. Kwa hiyo ndo kama hivyo nilivyokuambia, zingatia huo ushauri. Alafu baadaye kidogo nitakushauri mimi unatakiwa uende lodge au guest gani. Si unajua kuna tofauti kubwa ya lodge na guest. Kwa hiyo fanya hivyo. Haina noma ndugu yangu.
Karibu. Hii shughuli bila maturubai. Au mapangeshe siku hizo mapangaji wote wamejaa. Yaani mapangaji wenyewe kwa au mwanatosha wamejaa sana wengi. Eve. Insa, wexa. Shwari. Shwari. Unasemaje? Shwari. Ah, shakuelewa. Shakuelewa, dole. Nani anakuambia dole? Nani anakuambia? Mbona kwa wewe mimi nakwambia hivi? Umdani kwetu mnaona umdani. Vyumba vimejaa kwanza wapangaji wenyewe walikuwa humu wabishi kishanza. Yaani wabishi kwanza kulipa kodi wabishi, kutoa hela umeme wabishi. Sio na mpaka mimi mwenyewe ndo nagoma anafagia. Kufagia tu wabishi. Hapo niambia dole nani anakuambia kukubalia. Hapa vyumba hamna. Labda hujanielewa kitu kimoja. Mimi sio kwamba nina shida ya vyumba. Ila kuna rafiki yangu mimi anaishi humu amepanga, anaitwa Kipupwe. Ehe, sasa nimekuja nimegonga sana hapa, nikaona kimya, nimemsubiri sana hapa, umeona, ndio umetokea wewe. Sasa ndio nilitaka kujua kama yupo au hayupo, yani ili nichague mmoja kusuka au kunyoa. Unasemaje? Ah, nianze tena upya. Yaani ni hivi. Kuna rafiki yangu anaitwa Kipupu, anaishi humu ndani amepanga. Nimegonga sana na nimesubiri muda mrefu sana hapa bila mafanikio. Sasa nilikuwa nataka kujua moja kama yupo au hayupo ili mimi nijue ninafanya kitu gani, kama nathuka au nanyoa. Unasemaje? Dani ameupia tena hapa. Ha? Da. Ha? Unasemaje? Unasemaje? Kipupwe. Namuulizia Kipupwe. Nani? Kipupwe. Ah. Eh, bwana da. Eh, kweli. Nimetumia nguvu. Eh, hapo hizo sababu unapoulizia mimi mwenyewe sijui kwa sababu huu mwezi na sio Kipupwe huu. Utakuwa kiangazi sababu mimi sijoe. Mimi sijaulizia majira ya nukta. Wewe unaongelea masuala majira ya nukta. Mimi sijaulizia majira ya nukta. Umenielewa? Kipupwe sio kiangazi, sijui. Kipupwe ni mtu. Yule naye mimi nilimshauri bwana, hilo jina unalopa na wazazi wako, angalia ukubwani utabandikwa majina ovyo ovyo, ndio kama mimi Kipupwe ninamuulizia ni mtu. Umeelewa? Ha? Nasemaje? Mbona somwelewa? Somwelewa kabisa. Na mbegu Kipupwe. Kwa sababu Kipupwe tunakuwa na baridi sana.
kwenye kipupo mpaka na baridi afu hiki kianga sio ni mwenye nimetaka second yani joto na kuna joto kishanze yani na hisi kitakuwa kiangaze sio kipupo hiki ni mtu yani ni mtu fulani hivi bonye bonye na bonya bonyea anamwanya hivi amepanga umbo wao utakuwa namjua shakuelewa umu kuna mtu ulimkopa nije kumkopa yeye Adija nasemaje kwa hiyo mtu limuzi anakaumu akopeshi mbona akopagi umtani kwetu ana tabia hiyo we mwongo shakuona ati ako nanyanyua vyuma nasemaje No, Doka. Asmaja. Fresh. Where? Asmaja. Where? I'm going to go to the house. Sasa wewe unamkunja hivi unamkunja hivi akati chini kuna tiles hapo kimsukuma kianguka Oya afi uko mnasumu ile yangu Na macha vipi sasa macha vipi Huyu sikiza nikwambia data kima hiyo tutokea hapa Yana amekuja kudai mmoja wa masaa 4 usiku kaja hapa Si mimi nina shida si mimi kuna kaka yangu bado nimemwacha sisi sehemu gani Wacha kufanya mimi naomba nikae kwenye chumba chako mara moja hapa Ndoka nimeanza mtu akuja atalipia chumba nini hiki kina saa mimi nipo nini sina pesa Sasa niko na mimi na kaka yangu ndio moyo wa unyonge moyo wa huruma akasema ah wacha nikusaidie ndugu yangu nini Baadaye sisi tutalipa chumba shilingi 15,000 juu hapo Nikana mimi sio mbaya sana asubuhi anatoka Ngoja sasa ni ngoja How much again? 15,000 20,000 Tuondoke. Tuondoke vipi mimi uko nje wanted naondokaje? Wewe naenda kafanya wewe michakato mimi na nakusubiri hapo. Kwa hiyo unataka kubaki hapa? Eh mimi sina baki hapa. Na udada. Wewe unakuwa na wivu wa kijinga bwana tuangalie maisha bwana. Udada vipi? Maswala ya udada yanakujaje? Wewe naenda kafanya hayo maswala mimi unanikuta hapa. Dada, nakuachia mume wangu. Mimi sitoki mimi sina kaa hapa hata darasani. Ndio. Hebu njoo nisikilize. Hamna kwenda sehemu yote. Unakaa hapa mpaka kaka aje yamalizike tujue. Hapa huendi mahali. Wewe unafanya ujinga wako hapo unaondoka kila rais uniete mimi sala hapa uondoke. Mimi naondoka kwa akija kaka yako kumwambia jinsi na kumjibu. Kwa hiyo usinifuatilie. Wewe hapa huwezi kuondoka mpaka kaka yako arudi. Sawa? Sikia. Wewe utajua jinsi utamjibu kaka yako na mimi nitajua jinsi nitamjibu. Sawa? Tole hela zimepotea tunataka kutembea. Mama unamsubiri kaka yako ndio unachapa lapa. Hapa wewe uondoke. Kina hapa huwezi kuondoka kizembe tu. Wewe unaenda wapi? Naenda mkoani. Kwa nini nataka nini? Fanya nini? Na mtoto tunaheshima na sawa eh? Heshima yote mkondo wake, sawa? Danuru huwezi kuondoka. Nimekwambia kwani lazima nifuatilie usifanye maisha yako? Mimi nina uhakika hela umechukua wewe. Mimi ndo loiba. Mimi ndo loiba. Wapi zimeenda wapi? Wewe na mimi ndo tunajua hela zilipo. Hela zimeenda wapi? Mama kupo ya sana na mimi wewe. Mimi najua. Ndio. Mimi najua ni yeye na kaka akija anamwambia. Wewe sawa. Nenda. Wewe nenda ila mimi nitajua cha kufanya. Nenda wewe simjanja nenda. Wewe simjanja. Ondoka. Nako nifuatilie maisha yangu. Wewe simjanja poa. Wewe nenda. Utajua cha kumwambia kaka wewe nenda. Na kipupu yani lazima awe kipupu anayekushauri wewe ujinga. Pole sana dadangu. Yaani kwa hadithi yako ulivyonisimulia naifananisha na sinema moja ya Kihindi inaitwa Dilwale. Nashukuru kaka. Ni sinema ambayo inasikitisha, inatoa machozi, jasho na damu. Kiukweli kuna watu ni wanyama sana.
Sasa kwa nini wewe binti mdogo unaonekana umri wako bado kabisa wewe hata ubwabwa shingo hauja kutoka? Kwa nini wewe umetoroka kwenu na kuja hapa? Unajua sasa nimetoka kule kwetu Kigoma nilivyosikia Dar es Salaam nikajua ni huku kuna maisha mazuri, nitakula vizuri, nitavaa vizuri. Lakini nilipata huku nimeteswa mimi, nimepigwa. Niko na nyuma mpaka chakula. Usika kunyima chakula? Eh. Chakula kinanyimwa mtu chakula jamani, vyakula kibao mtu anakunyima. Wewe ninamwambia anwe acha. Kuna watu wengine ni wanyama, ni wanyama si watu. Yaani unawaleta kabisa katika upande wa mama Maria. Sawa pole sana. Kwa hiyo wewe Kigoma ulikuwa unakaa sehemu gani? Kazura mimba. Kwa hiyo wewe hapa ilikuwaje, maana naona jamaa anakukunja bila sababu za msingi. Unajua kaka yule kijana, mimi nilikuja usiku hapa. Kuja usiku nikamwambia naomba chumba. Ili asubuhi ndugu yangu akanirushia hela nitakupa. Lakini paka sasa hivi unavyoona ndugu yangu simweza ipatikane na hela paka sasa hivi haijaingia. Ah, pole sana. Kwa ulikuwa leo asubuhi unaelekea Kigoma? Mimi mwenyewe nina safari huko Kigoma. Kwa nini tusiongozane kwenda huko Kigoma? Sina itakuwa vizuri. Nitafikia kwetu. Kuna nyumba kubwa. Hivyo kule Kigoma kuna ugali fulani unaitwa ugali wa loya. Upo ugali wa loya? Upo. Sina mzuri kile unanenepa. Na kuna samaki fulani unaitwa migebuka. Migebuka yote hiyo yani kwetu. Sato? Zote yani. Kambale? Kambale hamna kwetu. Hakuna matope kule. So kama hamna matope, sia tuli samaki kama wale. Wale nguva? Ni sieta kumwona kakangu, na ukubwa huu wote kumwona. He, mbona ukubwa huu umekimbilia kushika hapa, zinahusiana nini na ukubwa huu? Hamna, sinimeshika hapa. Sasa, basi hamna tatizo dada. Ntashukuru sana. Wewe nani? Unafanya nini hapa? Na wewe bwege nani? Ubwege nani? Wewe. Samani kaka, eti yule mume wangu kaenda wapi? Ah, wewe kibonge kibonge. Ndio.
alikuwepo wamekaa kanje muda mrefu toka ulipomwacha pale, wamekaa wameboosti boosti pale, wakaboosti na boostiana wenyewe, wametumasoma tumasa akacheka cheka, mwisho anambia bwana tunaomba chumba. Nikamwambia ah, sasa tulikuwa humu ndani kwa kinga chumba chake mara kwanza kile. Ndio kama wameingia humu ndani mure. Wamekaa kama mimi nikasikia sikia tu wenyewe wanafanya nini nilio kwa nikaona ah, mwote ndani mbona sauti zao zimezidi kuwa kubwa kubwa. Lakini nikaona ah, kimpango wao wamekaa kama nusu saa hivi baadaye ah, wamekuja wakaja dada mwingine hapa akaingia hapa naye oh, na muuliza kafanya kibonge kibonge ana nini Omari, aitwa Omari. Ana nini madimpo madimpo mwenyewe? Nikamwambia ah huyo yupo mbona ndani hapa? Akatoka nje ile basi akagongea akatoka, baba akaongea ongea, wewe akacho chumba cha pili chengine. Kwa kama mwacha yule ngacho chumba cha pili. Wewe wakaingia mtu yafafa mambo yao wenyewe baada pale dada akatoka kapango yake akamsindikiza. Mimi nikaona ah basi haina shida. Kaka muda fulani kaingia tena kwa chumba cha mwanzo kaendelea vitu vyake kama mara ya kwanza. Mara akatoka tena anambia ah wewe kaka bwana sisi tunaondoka. Nikamwambia yule pale. Eh ndio yule dada yule mwa alifa baibui mweusi mweusi. Wakana niaga bwana sisi tunaondoka. Nikamwambia jamani tumwazoea jamani kwani msibaki tu. Sema ah bwana mimi nasafiri naenda zangu mkoa mkubwa huko. Eh mkoa usitaki. Nenda mkoa mkubwa kwanza nina demo mpya huyu hapa nimempata. Yule demo mara kwanza mimi simtaki. Yule demo wangu wa zamani. Simtaki demo mwenyewe mbaya. Demo macho yake mundani yananiliu. Macho yana nini? Yana waya waya. Macho yako yana misumari imechoka imetokeza kwa nje. Ukaona mtisha. Miguu yako ina mipasuka ina magaga miguu yako. Wewe mashavu yako mpachukua nini ustili waya zile zimetokea kwa nje kwa hiyo zinakaa kama unatisha. Kwa hiyo mimi simtaki. Mimi nikamwambia kama ndivyo basi sawa. Kwa hiyo akija hapa mwambie bwana aondoke zake mimi sina time naye, atafuta maisha yangu mkoa mkubwa huko. Huu ndio mchango wa maisha. Na bwana gela. Acha kifanya hapo kafungua mbegi. Una mihela mbegi mihela hii. Yale media kanigea shilingi 5000 yangu kaondoka zake. Kwa hiyo ndugu yangu hapa hutakiwi. Umeachwa au umeachika au umeachika. Usimini makini bwana watu wamelala mu. Kaka tafeli zangu. Hiyo ndio tusione nyinyi mabukupanda ma watu mahesabu boy wanasumbua. Bwana ngone mtu kama mimi samsinge sura bebelo mnangu inaenda. Waacha na mashauri. Kwa bila kuondoa waacha makelele bwana. Watu wamelala. Mimi nafanya mshata tafeli. Sasa jana hata